athari za maeneo ndiyo ni kama mfano wa ukataji wa miti kiholela, sababu na lazima kuna manyumba yanayokatwa kwa miti, kwa jengwa kwa miti, ni lazima ipatikane miti. Ah, nyumba zetu za asili kwa pale asili ya zamani ndio naizungumza, ilikuwa ni kitu rahisi, harama ilikuwa harama yake ni ndogo, alafu unaweza kujenga nyumba unavyopenda ukubwa wake kwa urahisi kabisa. Lakini kwa muda huu tulionao, nyumba zetu za asili zinakuwa na gharama kubwa zaidi kuliko ya tofali hivi sasa, sababu miti upatikaji wake si kirahisi. Upatikaji wa miti wa nyumba kama hii basi unagharimu, basi kama unajenga vyumba vinne, gharama zake hata ikimalizika kwa muda huu, basi unajenga vyumba viwili vya tofali kutokana na gharama ya miti inapokuwa saizi imepanda. Kwa hivyo kwa ufupi, saizi kwenye nyumba ya miti haina urahisi, isipokuwa ni ughali ulio juu kabisa kulinganisha na nyumba ya tofali katika muda huu. Ama pale zamani ilikuwa ni urahisi, kwa sababu miti ilikuwa ukenda hapa mwanzo tu wa bahari, basi unakata miti yako inakutosha bila kutumia gharama. Gharama za kuitumia matofali haya ya udongo inakuwa gharama yake ni ndogo zaidi kulinganisha na ile ya simenti ya kawaida tuliyokuta ya concrete. Nafikiria hata tukija katika mfumo wetu huu wa matofali haya, na maana ni sababu ya kukava zile sehemu zinazopata athari unapopata ya matofali kutumia katika swala zima la tofali. Kwa hivyo anapokuja pale mkakubaliana kupiga, ina maana hatua inayofuata ni utafutaji wa udongo katika eneo husika, ambayo kwamba tayari udongo wake utakwenda samamba na tofali yetu, sababu tofali zetu hizi hazihitaji udongo wa aina yoyote isipokuwa na udongo aina maalum. Kwa hivyo unapokwenda kutia pale, unazingatia nyenzo zake, kama ni bero, ima ni gari ya ng'ombe au ni gari kubwa, unachukua ule udongo unakuja nao mpaka sehemu ya mashine. Baadaye unapofika pale, kunakuwa na chungio ule udongo unaochunga. Kwanza unatakikana ule udongo usije kuwa na mchanganyiko vile vile na majani, kwa sababu majani hata ukapiga tofali likakamatana, linapokauka tofali ile jani linakufanya kuenuka, tofali linakuwa na athari. Hilo ni moja. Lakini sasa ule udongo mwenyewe unapokwenda kuangalia tu, unakutia mwingine, unapouchimba unakuwa na unga moja kwa moja, na unga wake unakuta ni mzito, na ule wengine unakuwa na changarawe changarawe. Sasa pale unapokuwa tayari ule unakuwa ni unga mzito, ina maana ule unatoa tofali madhubuti zaidi kuliko ule unaokuwa mwepesi kabisa. Mchanga wa kawaida haufanyi, sababu wakati unapotolea mchanga, usumbufu wake wakati wa kulitoa halikubali kulichukua. Yaani unaliweza kulipiga tofali na ukafitua na likaja juu liko freshi, lakini ukibana kulichukua, ina maana linakatika. Baada ya kuchunga, ndio na simenti tayari imekuwepo, unaweka kiwango chako cha mchanga kama mfuko mmoja wa simenti. Basi kiwa udongo ni mzuri ule uliochukua, unaweza ukaweka ndoo 25 kwa matofali kama 75, na ikiwa itakuwa udongo kidogo unakuwa, kwa sababu na wengine unakuwa una madhubuti, unakwenda mpaka mfuko mmoja unatoa matofali mpaka 80, yanakuwa na madhubuti bado mzuri kutokana na ule udongo wake. Kama udongo kidogo utakuwa ni mpesi, basi unakuja zako mpaka matofali 60 ndio unapata ile matofali yako madhubuti. Kwa maana baada ya kuchanganya, unajitakiwa uweze kujitahidi kupata kipimo cha maji. Kama mfano mchanga tulioupima pale, tumetumia ndoo 3 zile, lakini maji tumetumia ndoo moja ndogo na kidogo kama na robo, ndoo moja na robo. Unakutia ule mchanga wako umekuja huko, haukuroa wala hauko mbichi. Kwa hivyo hicho ni kitu muhimu. Lakini mchanga unapokuwa ni mzito kidogo, yani umadhubuti wake unakuwa ule mchanga wenyewe binafsi bila simenti unajitosha kujikamata. Unaupima mchanga unaukuta uko hivyo. Bila simenti unakubali. Sasa ule unatumia ndoo 30 unapata tofali 80. Na maji yake unatumia ndoo kubwa ndoo 4.5. Lakini kiwango hicho, ule mchanga utakapokuwa tayari hauko mkavu sana, kwa sababu unakwenda wakati mwingine kama msimu wa mvua mchanga unaroa pale, utakuja kosa kipimo, lazima utumie akili sasa.
wakati kipindi cha mvua. Wakati wa jua ndio unakuwa uhakika huu ni mkavu, natumia ndoo zangu 4.5, mchanga wangu haurowi wala hauko katika sehemu ya ukavu, unapata kupiga fresh. Kinachotokezea kwenye maji mengi kidogo, tuanze hapa. Unapouponda mchanga kwa maji yako mengi, kwa hiyo tufali linakuwa halichukuliki kutoka kwenye mashine. Unapokuwa udongo mwingi inani maji yanapokuwa mingi kwenye udongo, kwa hivyo inakuja kuwa tufali haichukuliki. Unaichukua ukienua ukiweka inakatika. Udongo mwingi inamaanisha maji yako wastani, litakuja waonesha usumbufu nini uharibifu wake wakati wa kujengea, kama utajua kama ile tufali halina saruji ya kutosha, lakini inachukulika fresh tu kabisa. Na baada ya hatua ya pili, ya tatu tunafuata ya tano, ni ufyetuaji wenyewe matufali baada ya kuchanganyisha udongo. Yani ni kuwa na hadhari wakati wa kulichukua. Ukilibana sana basi unaweza kulivunja, na ukilikamata pale pale ndio kwenye ufundi hasa sasa ya kulichukua ile tufali na kwenda kuliweka pale. Na unapoweka pale unatakikana tayari uwe kusha target ya ile tufali lako. Yani unafika unaweka, sio tena bado halijakaa unaweka sawa pale, hapana, unaweka mkono na biruza unaachia. Hatua baadaye kuliweka pale, ina maana inakwenda hatua la kulitilia maji. Baada kama yale pale tuliyopiga saizi, inamaanisha inapofikia jioni au kwa ufupi siku ya pili yake, unatakikana uweke maji kama siku tatu. Kwa hivyo linazidi kukamatana na linakuwa madhubuti sana. Baada ya hapo tena unachukua sehemu yalopigiwa, unapanga katika sehemu ambayo ya kuhifadhia, ima kwa kusubiri wateja au mteja kwa kupakia kwa ajili ya kwenda kutumia. Ni sehemu yoyote tunaweza kuweka. Hakika kama utaweka sehemu ya kivuli yakawa na kaukia baridi, yanakuwa madhubuti zaidi. Lakini vile vile unapoweka juani akakaukia kwa mwangaza wa jua, hayaathiriki vile vile. Haya, kisha kauka unaweza kutumia maji, ukiyapanga muundo kama ule pale yanachukua maji. Ukiyamwagia maji pale, na maana unaweza kumwagia hata wiki unakaa. Yakisha kauka basi, na maana pale kuanza kulipiga ubichi wake mpaka kufikia stage ya kukauka ndio pale nahitaji walipate maji kwa wingi. Unayaacha kama ni kawaida, anapata maji ya kawaida tu. Anakuwa imara kama matofali ya saruji ya kawaida yanayotumia. Matofali ya saruji haya tunaojengea kawaida ya vibao vya mashine. Ndio nimeangalia katika upigaji tuliyopiga tukayaweka hapa muda mrefu. Kwa hivyo tukaangalia na jinsi watoto vile wanavyokuwa na bingirisha wanapeleka huku na huku, kwa hivyo bila athari ya kuvunjika. Kwa hivyo unajua kama yako imara. Kama yale pale ya mwaka jana yale. Yana karibu mwaka mmoja na kidogo ndio yapo pale. Muda kuna miaka mitatu ya mwanzo tumetumia hiyo. Na nashukuru tumepata mabadiliko mengi na jamii ambayo tayari tunakwenda nayo. Kwanza katika hatua, mfano ya kwanza tukianza kama sehemu ya vitalu hivi. Pale ndo jamii wanapata miti, wanapanda katika mashamba, lakini pale pale wanapanda miti ile inauzwa, wanapata chochote cha kujisaidia. Hicho ni kimoja ambayo kwamba gharama ya vitu vyote vinavyotumikana pale, mbegu, vifuko, dawa, mambo yote ya huduma, mafaulo ndo kama hivyo, mabero, ina maana hayo tunapata kutoka kwao. Ambao kwetu sisi ni kitu kigumu, kama wangalituambia fanyeni mtafute hivi. Tumepata kisima kile pale, jamii inafaidika sana na kisima kile pale. Na kile kimekuwa na changamoto kubwa kwa jamii, kwa sababu kwa usumbufu wa maji katika kijiji chetu hichi. Tutakotia mifereji kuanzia ule pale na kujia huku ndio maji yanakotoka. Sasa lakini napokata maji kama sasa hamna, basi tutakotia watu kufulia pale, kuchukua maji ya matumizi. Kwa hivyo jamii imefaidika kutoka na huu mradi, tunashukuru. Na ukaona kirahisi wanapotangaza tukua tunakuja, basi jamii, ingawa kipindi kama hichi ni kipindi cha msimu wa kuvua, asubuhi utakutia vijana hawapo saizi, na maana si wanakwenda zao kule, lakini na maana tunakuwa karibu nao sana. Tumefaidika vizuri, tunashukuru.